daraja la kwanza kwa maana ya SCOT 44 mpaka 54 wakulima wameuza kati ya shilingi 2110 hadi shilingi 2350 kwa korosho daraja la kwanza. Na chama kikuu cha Korefu kilikuwa na korosho daraja la pili katika mnada wetu leo wa kwanza ambazo zimeuzwa kati ya shilingi 1810 na 2010. Lazima tuelewe kwamba ndugu wadau kwamba katika mwaka wa 2025 uhitaji wa soko la dunia ni tofauti kabisa na mwaka jana. Kwa ndio maana mtaona kuna tofauti kati ya bei za mwaka jana na mwaka huu. Na kama unavyofahamu biashara ya korosho ni bidhaa ya kimataifa. Kwa hiyo kulingana na uhitaji katika soko la dunia ndivyo ambavyo bei zinapatikana katika soko la korosho hapa nchini kwetu. Kama mnavyofahamu mwaka jana soko lilikuwa ni nzuri sana na wakulima wamepata bei nzuri sana. Mwaka huu bei limeyumba, soko limeyumba, kwa ndio maana bei kidogo zimekuwa ni tofauti. Lakini pamoja na huyo sasa pia kumekuwa na tofauti ya bei kati ya eneo moja na eneo jingine. Jambo kubwa ambalo ninasisitiza wakulima ni swala la ubora kwa maana ya masuala ya unyevu lakini pia ni namna gani zile korosho baada ya kukata tumepata ubora wa kiasi gani. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wakulima kwamba hata kama soko linakuwa limeyumba kidogo, tunapokuwa na korosho ambazo zina ubora wa juu bado tunapata bei ambazo zinaweza kumridhisha mkulima. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza kwamba tuendelee kufuatia mwenendo ya soko la dunia, tujue kija itakuwaje, zinaweza kuboreka. Chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo tuendelee kufuatia soko la dunia na mwenendo unavyokwenda na uhitaji jinsi unazidi kuongezeka. Bei zinaweza kuboreka pia. Kwa hiyo tuombe tu wakulima kitu cha msingi cha kufanya ni kuendelea kupeleka korosho ambazo zina ubora sokoni. Mfumo huu ni wa uwazi na unaoleta ushindani wa haki, kwa maana kwamba mnunuzi hata akitoka leo huko India au Vietnam akiweza kukamilisha masharti ya kuweza kununua, anaweza akaingia akanunua kama mnunuzi mwingine yoyote ambaye yuko hapa. Kwa ni mfumo ambao unaleta ushindani wa haki miongoni mwa wanunuzi, lakini pia uko wazi kwa maana kwamba wauzaji wanaona wanunuzi wanavyoshindana. Kwa hiyo yule mwenye bei ya juu ndio anaweza akapata ule mzigo. Lakini pia tunasema kwamba unapunguza gharama za ufanyaji miamala, kwa maana kwamba mtu akiwa kokote duniani, akiwa hata ofisini kwake, halazimiki kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kununua. Kokote aliko anaweza kaendelea na kushindana na wenzake. Bei kimsingi ni nzuri. Ukiangalia na takwimu za soko la dunia, kuuza korosho kwa bei ya juu ya shilingi 2350 na bei ya chini 2210, na hizo za daraja la pili bei ya juu 2010 na bei ya chini 1810, kimsingi ni bei ambayo ni nzuri na ina manufaa kwa mkulima kwa kiwango hicho ambacho tumeweza kukipata kwenye msimu huu. Ikumbuke kwamba bei ya korosho inategemea sana ubora. Kwa hiyo korosho yenye ubora wa juu inapata bei kubwa na korosho yenye ubora wa chini inapata bei ndogo. Na maanisha nini kusema hivyo? Ili wakulima waendelee kupata bei nzuri kwenye mauzo ya korosho ambayo tumeanza leo, inabidi waendelee kukausha korosho zao, kuzidarajisha zikiwa katika hali ya shambani na nyumbani kabla hata ya kuzipeleka kwenye AMCOS, na baadaye kwenye AMCOS zipite kwenye utaratibu wa kuhakikiwa ubora kabla hajaenda ghala kuu.